sifanye mambo ishe. Kama kuna siasa ya 2022, mimi nawaambia kweli kama vile Mungu amedecide ndio itakuwa. Vile Mungu ameshatabiri ndio itakuwa. Hakuna mtu mmoja anaweza sema mimi nitakuwa. Mungu tu ndio anajua nani atakuwa. But before that, kila mtu si yuko na ruhusa kutafuta kura. Lakini ana heshima tafadhali. Ulipinga hakika we ni Mungu wa amua na wenye wanaamua ni raia, si ndio? Niliongea vibaya? Sasa hapo ndio hatukusikizana, ndio mnaona sijalete he. Lakini nilisema kama ni maendeleo tutafanya maendeleo. Mwakenyo rijamete mbili afgaricho? Kwa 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 musumusu wa ground. Tuko ngele, ava ngari. Kwa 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 lady ground kwa William Samoa Ruto. Ngale, kono kono samnyole, konyole ngale, ogwa ibuchekise. Sike samenje meso gafunzo.